Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Karibuni kwenye matayarisho yetu ya Eid. Na leo tutatengeneza hizi fruti zinazoitwa Tutti. Frutti zinatumika sana kwenye mapishi ya tamtam. Na tutatumia maganda ya tikiti. Nitalikata tikiti langu, tutatumia tikiti kwa kufungulia kinywa na maganda yake tutatengeneza hiyo tutti frutti. Kwa hivyo hapo nikisha kukata utahakikisha unaitoa hii rangi ya pink kabisa, kwa sababu kisha kupika na kutia rangi sehemu yenye rangi ya pink inaonekana nyeusi. Kwa hivyo jitahidi uitoe vizuri. Alafu tutageuza upande wa pili kutoa maganda, na utahadhari sana kwa sababu hili ganda ni gumu sana na unataka kulimenya, na uhakikishe kisu chako kikali, lakini ufanye polepole. Na mimi zamani nikifanya hizi tutti frutti, lakini nikitumia papai bichi, na nilikuwa kwenda kutafuta nikakuta zinauzwa ghali na wala sio nzuri. Nikakaa ndani ya gari nikasema ngoja nitizame, kwa sababu sikupata pia papai. Nikaangalia nikaona watu wanatengeneza na hii nini ya batir ya tikiti. Nikasema basi na mimi nijaribu, na nzuri, na nahisi ina ladha nzuri kushinda ile ya papai bichi. Sasa hivi tutakata na vipande unavyovitaka viwe vidogo vidogo kama hivyo. Tukimaliza hapo tutaenda kuchemsha, yani ni kitu rahisi kabisa, mwenyewe hutegemei. Nishatia kwenye maji hapo kwenye sufuria, taanza kuchemsha. Kisha kuanza kuchemsha, punguza moto, utapika kiasi dakika 5 mpaka 7, na utakujua kama imeiva ni utaona rangi yake kama hivyo. Na hii unaona bado ilikuwa ina pink kidogo. Sasa hivi tukisha kumaliza utazichuja na kuzitia kwenye vibakuli. Nategemea sasa mwenyewe unataka kufanya rangi ngapi. Kama unataka kufanya rangi moja haina haja. Mimi nimeweka 5, nilikuwa nahitaji 4, lakini nikaona bora nifanye 5 kama hivyo. Hapo tutaanza kupika shira. Nimetumia vikombe 2 vya sukari na kikombe 1 cha maji na vanila kidogo, na pia ni maji ya ndimu au limao. Na pia kama unaweza kuchemsha shira wakati unachemsha haya maganda, hamna tabu. Shira yako kisha kuganda tu kama hivyo, isiwe sana kama ile ya kaimati tunavyofanya, ni kidogo tu, itakuwa tayari. Sasa hivi tutaweka kwenye vibakuli. Wakati moto utaweka vibakuli, na kama unapika rangi moja basi haina haja kuweka kwenye kibakuli. Unaweza kupika shira yako na rangi alafu ukaweka hizi moja kwa moja. Kisha hapo tutaanza kuweka rangi, na utaweka rangi mwenyewe utakazopenda. Mimi nimetumia hizi za gel, lakini unaweza kutumia za maji au za unga. Kama za unga hakikisha ni rangi ambazo zinatumika kwenye chakula. Okay, nimetumia rangi ya machungwa, rangi ya manjano. Nilitaka kufanya rangi ya pink lakini nikasahau, nikawa sijui nitie rangi gani, nikatia rangi ya blue ambayo sikuwa na haja nayo. Na hizi tutti frutti zinatumika sana kwenye dessert za ice cream, zinatumika kwenye keki, zinatumika kwenye dessert nyingi za Kifilipino, wanatia juu. Kwa hivyo ni kitu kinatumika na kitamu. Okay, baada hapo kisha kuzitia rangi, ziache kiasi dakika 10 mpaka 15 ili zishike shira na zishike rangi vizuri, na pia zipoe. Zikisha kupoa tutachuja vizuri, na kama unayo wanaita cheesecloth, unaweza kutumia cheesecloth. Na kama unataka kuzitumia kwenye keki, hakikisha kama zimekauka kiasi masaa 24 kabla hujazitumia. Alafu ukimaliza mwenyewe utaziweka kwenye chupa nzuri, container, zisipate upepo. Zinakaa nafikiri miezi 2-3 hivi. Mimi sijawahi kuweka sana actually. Kwa hivyo asanteni sana kwa kuwa nami, na mtakuta viungo na vipimo vote kwenye description box hapo chini. Na pia haya maji niliyochujia, kwa sababu ni shira, mimi huwa natia kwenye
nafanya barafu, alafu tunazitumia tu siku yoyote kwa kitu chochote, kama watoto wanataka kufanya juice za rangi rangi. Lakini kwa siku hii nimeweka rangi 2 ambazo nitazitumia kwenye pishi langu litakalokuja. Kwa hivyo mulingojee kwa hamu. Mimi mwenyewe nimelifanya kwa hamu, nilifanya miaka mingi nyuma, lakini sikumbuki kwa nini sijapost. Asanteni sana, nawatakia siku njema na nawatakia Ramadhani ya kheri. Asanteni, karibuni tena.